wana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Hilo andiko liangalie sana. Mithali Sulemani, wakati akiwa mtu mzima anaelekea, yuko pale ameshiba sana, ameona mambo mengi, kwamba kinachoondoa dhambi, kinachomuua mtu ni nini, kinachomuondoa duniani ni dhambi. Ndio maana akaandika akiwa amejazwa Roho Mtakatifu, akasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki ya watenda dhambi itapunguzwa. Amen. Kwa hiyo dhambi ndio mzizi, dhambi ndio chanzo, dhambi ndio inapunguza maisha. Ukisoma Biblia inazungumza kuhusu Adam. Adam alipewa milele na Hawa, lakini patena dhambi. Ukisoma Mwanzo 5:5, Adam alikufa na miaka 930. Kutoka kwenye umilele miaka ikapunguzwa. Adam alikufa na miaka 930, lakini alipangiwa umilele. Kwa hiyo kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya kutokutubu, miaka ya Adam ikapunguzwa. Na mwanadamu pekee mwenye miaka mingi anaitwa Metusela. Ukisoma Biblia Mwanzo 5:27 utaona huyo Metusela aliishi miaka 969. Ndio mwanadamu pekee kwenye Biblia hii takatifu. Lakini miaka ilienda kupungua. Wa pili anaitwa Yaredi, miaka 962. Ukisoma Mwanzo ile 5:20 ikaendelea kupungua. Nuhu, baba wa imani, mtu ambaye alimpenda Mungu, aliongezewa pia miaka 950. Inaendelea kupungua tu. Hayo ikapungua. Ibrahimu, tunamsema baba wa imani, alikufa na miaka 175. Hebu fikiri milele 969, 962, 950, alafu 530. Yote inapungua mpaka 170. Ibrahimu akafa. Sasa mtunga zaburi anasema miaka kuishi kwetu ni miaka 70, kama tuna nguvu 80. Zaburi 90:10. Yani imepungua kutoka kwenye milele. Wastani wa watu kuishi duniani ni miaka 70, una nguvu 80, na wengi wanakufa. Hapa hatuna mji ulimo wa Tanzania, hapa duniani sio petu. Utakufa tu. Utaondoka tu. Hata kama unajenga, unawekeza, utakufa tu. Wewe na mimi lazima turudi kwenye utongo. Lakini utakufa kufaje? Muulize jina yako, utakufa kufaje? Hey, mwambie jiandae Bwana. Kwa hiyo maisha yetu ni mafupi. Bwana alipoona maisha ya mwanadamu yamepungua, ndipo mwenyewe akaibeba nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya ulimwengu. Ajitoa nafsi yake Yesu mwenyewe, akaamua bebe mwili. Jana nilielezea, akaamua kuja duniani afanane na wanadamu ili afe msalabani. Kazi ya Yesu aliyeja duniani ni kwa ajili ya kutufia sisi, maana mitume na manabii walishindwa kuwakomboa wanadamu. Ili mimi Yesu abebe mwili, ili abebe mwili akaje duniani, ili aulete umilele. Na lengo la Yesu, alitoa nafsi yake iwe fidia, badala wewe kufa ili uende mbinguni, ujitoe dhabihu uende mbinguni, akatufia yeye. Damu yake ilimwagika msalabani. Damu yake inasafisha dhambi. Damu yake inaponya magonjwa. Damu yake inatulinda. Kazi ya Yesu. Kwa hiyo mtu akitubu, akigeuka, akigairi, unasamehewa. Ndio inakuwa kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Kumcha Bwana ni kutubu, kubadilika, kugeuka, kubadilika, kumacha shetani, kumkimbilia Yesu. Amen. Jamani, mnanielewa? Amen. Mwambie jirani yako, mkimbilie Yesu. Mkimbilie Yesu. Kimbilie Yesu. Mwache shetani. Mwache shetani. Mwache shetani. Mwache shetani. Mbona useme mwambie ndio wale wale? Ndio wale wale. Piga makofi na vigelegele.
25 kisoma pale anasema yeye amini mimi nawaambia yeye aniaminie mimi na kusimamia yale ni place mnausima yeye maana amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amen. Yaani ukimwamini Yesu, ukimkiri Yesu, unatolewa kwenye umauti. Umauti sio kwamba hutakufa, umauti wa kiroho. Hata ujapokufa utakuwa unaishi. Yesu pale anazungumzia umauti wa milele. Kama ukiokoka anakutoa kwenye ulimwengu wa roho, unafanya kama naye, unasamehewa dhambi, hata kama utakufa unaenda kuishi milele mbinguni. Kwa Yesu jambo la pili yanayofupisha shetani, mapepo, waganga, wachawi, hawa wanafupisha maisha. Hivi ni vyombo vya shetani. Shetani mwenyewe nimesema dhambi inafupisha maisha, lakini pia ya shetani mwenyewe wanafupisha maisha watu. Mapepo, wachawi, waganga wanafupisha maisha. Sasa shetani huwa anatupa maroho ya magonjwa, anatumia mapepo, mashetani. Hawa ni mawakala wake. Kama hujaokoka, mapepo yatakuua. Kama hujaokoka, wachawi watakuua. Kama hujaokoka, mashetani yatakuua. Waganga watakuloga, watakuua. Dawa ya kumshinda shetani na mawakala wake ni kuokoka. Full stop. Tapo sana. Wakimka sana. Kuokoka. Sasa, sobe Yohana kumi. Mstari wa kumi. Dawa ya
badiliko la toba ya kweli. Sasa mimi niko na kazi siku tatu tu. Alafu alokole naona wanapiga kelele. Mungu akasema kwani nikukomeshe. Ukifanya jeuri Mungu anakukomesha. Wewe usitakuongoka, haya endelea. Wewe endelea tu. Mimi na dini yangu sawa, endelea. Lakini nakushauri jioni leo, usibakie huko. Njoo una mateso wewe. Una shida wewe. Jibu lako liko hapa. Jibu liko hapo, usiondoke bila toba. Jibu liko hapo Mtanzania. Nakumbuka, sijui kama niliwahi kusema. Pigwa sana. Nikaenda kijiji kimoja huko. Kutoka huko